Nampongeza mwanzo mheshimiwa kwa kuleta swala hili la mihadharati hapa bungeni. Kusema la kweli, hili swala linatuathiri sana. Na kabla sijaendelea kuchangia, nataka mheshimiwa uchukue tahadhari sana. Mimi mwenyewe hapa nilikuja nikataja majina ya kwangu, na ilikuwa mwanzo wa maisha yangu kubadilika. Bunge la 12 nilikasirika, ilikuwa imezidi, nikaja nikataja jina. Maisha yangu ilibadilika, ikabidi sasa nitembee na askari kila pahali. Na nikaongezewa na askari. Nashukuru bunge hili walinisaidia sana. Hii shida iko na ilikuwa imeletwa paka kuzungumza, inakuwa ukizungumza wewe ndio unakuwa mbaya. Wale wanauza mihadharati si wabaya, wewe unayezungumza kama mbunge. Kuna siku mimi nilienda pahali kwa mkutano, nikazungumza, nilikaribishwa nikazungumza. Kuna mtu alikuja akanishika hivi akaniambia usizungumze maneno hayo. Yaani ukizungumza umewaletea wao shida. Wamekuwa wale wanayouza wana power zaidi kushinda hata wewe mbunge, unakatazwa hata usizungumze. Wakati experience yangu, wakati nikiomba kura, madrug dealer paka wa Lamu West wote walitoka wakaja Lamu East kunipinga nisipate, lakini Mwenyezi Mungu akawa na mimi na ndio nikarudi hapa. Hii tatizo kwangu Lamu East iko kubwa sana. Youth wetu ilikuwa percentage inaongezeka. Mwanzo ilikuwa ni nimesahau hizo numbers, lakini Red Cross wanazo. Vile inaongezeka ni maajabu. Watoto wameathirika, watoto ni vulnerable kwa sababu wako pale karibu na mpaka. Wale wakitumika vibaya itaanza kuleta hatari sana. Kwa hivyo jambo hili la mihadharati, mimi nataka pia kama ni waziri anakuja na mimi nije nichangie hapo. Sahi naomba permission kabisa niwe friend of that committee, niende pia. Kuna matatizo, tunawajua paka majina. Majina tunawajua speaker. Kama kwangu eneo bunge langu, wote wanauza mihadharati. Ukichukua mtoto, ukimwambia nipeleke nani anauza mihadharati, anaweza kuonesha ni huyo anauza mihadharati. Lakini ukitaja majina, nitapata tena shida ingine. Hiyo shida nimeipata paka naogopa sasa. Ni shida. Watoto utamuona ameumia, anatoka usaha. Ukimpa 200 anakimbilia nipe 200 aende hospitali, anaenda kula mihadharati. Hili tatizo liko na linatuathiri sana. Na tukiliacha kuendelea zaidi itatuathiri zaidi. Asante. Sasa hii angalau umeanza kusema huku, lakini cost ni zaidi. Lilikuwa ni janga la cost tu, sasa hii ilikuwa limekuwa janga la Kenya nzima cocaine. Asante. Na kwa